atawasaidia. Na ninataka tu niwaambie Nigo gonari ya madhiko maori orari munini wa governor wa Baringo Charles Kipngoek. Madhiko maria munini wa president Rigathi Gachagua ekumi tuthuthani ya titike heri ya guatanio ya Kenya Kwanza. Kwa sababu uteti wa gharama ya mutoria ni nyitire dhinga gaikaro inegeke kureri wa Kenya maya kwenyiti ya mudhiori ore githutha wa munini wa president Rigathi Gachagua kugano dhafari ekwe hida kukuhithia dhogora wa mutu na maguta. Kurigana na Rigathi kuhithio kwa madhogora maya nogo ikio furi giterege inegea kuhauka kwa otoga akiuga dhogora wa mutu na maguta okago watu wana muremi ahota kwa mukira fataraitha ya raithi. Tukisaidia mkulima bei ya unga itateremuka. Na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga. Ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta. Tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu miezi 5 inchi na kuwa broke. Mario ya Rigathi ukitere thirikari ya Kenya Kwanza erumite kini ndigucokia besha cia thairira itemini ya kugitira kwa batira kwa mathogora ma maguta na mutu rimwihoko wa Kenya ari kimera kiagiriria rimi. Na ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi ni kilaki rais naenda huko kukwamua ikuje. Njua meli za vitu ingine jio iko mbele ya kolea iko nyuma. Nitaenda nipitisha ile ya kolea kwanza ikuwe pale mbele. Mimi nitaomba serikali kuu iweze kufanya kazi na serikali za county, magavana hawa na my extension officers ndio wanaweza hakikisha mbolea imefikia wakulima kikamilifu. Hideni ore munini wa president ni wahidhuritie dudu ya maminista thirikari ni ya Kenya Kwanza nega akorwa kigathiko hideni ria ciumia igiri igoka guku Rigathi akingethera maminista thirikari ya president Kenyatta na Maruru kuria oho ningi augite thirikari ya Kenya Kwanza ina mubango wa gucokia mutaratara wa arimi kurima mititoini. Hapa Baringo mambo ya security, your excellency, mambo tatu tutengeneze katika Baringo hii: barabara, mashule na maji. Mutupatie wiki 2-3 tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya. Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye hapo na haja ya kufanyia wananchi kazi. Na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Uteti wao hotani wa Kenya Kwanza no wari rigogo na inirere Rigathi na ateti ya remeko mumagareti ya makiagira kiene uteti wago atenu ya Azimio One Kenya. William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi, ya kutafuta pesa, ya kurudisha Kenya kwa hali mwaike baki ya tituachia. Tumemwachia kazi ya kuenda ngambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi dogodogo ya wizi ya ngombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Mudhinyo wa Arusha, President William Ruto na munini wake makagomana na Bishop account ya Nairobi Thigira ni Wairegi igogonire ya gucokia gatho cia uhotani wa Kenya Kwanza. Girifo Terakameme TV retorekwa ni Mwaura Wadongo.